GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. GenX Online TV, subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mengi haswa matukio ya kimichezo. Leo pia ni siku miongoni mwa siku ambapo moja ya mchezo mzuri zaidi kuchezeka ni kati ya timu ya FAR Rabat ambao hawa wanakumbana na timu ya Simba Sports Club katika mchezo wa kirafiki katika timu hizi mbili ambapo timu ya FAR Rabat watakaribisha timu ya Simba. Na kama unafahamu pia timu ya FAR Rabat wa kocha wao ni kocha yule ambaye alikuwa akichezesha akifundisha timu ya Simba. Sasa mchezo huu utakuwa ni moja ya timu ambazo zimekutanisha kocha ambaye anafundisha timu zote mbili ambapo anakutanisha timu zake katika michuano hii. Moja ya mchezo mzuri zaidi kuwahi kutokea. Mchezo huu utachezeka muda si mrefu kutoka sasa hivi. So subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi wa kwanza kupata habari na details nyingi kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Utakometisha yani ile kilo bawisi kabisa. Mimi naitwa Mr. CWGTZ, you can call me Mr. Chief Waga. Utakometisha. Hii ni GenX Online TV. Subscribe, like na comment ili mradi uweze kupata habari na details nyingi za kimichezo kupitia hapa ndani ya GenX Online TV. Utakometisha yani ile kilo bawisi kabisa. Ebane. Ciao.